Karibu Emerson Software Solution kwa ajili ya kuendelea na mafunzo ya Microsoft Word. Leo tuko katika video namba 8 ambayo tunaenda kuangalia styles zilizopo kwenye Word document ambayo ni sehemu ya Word home. Tutakavyoviangalia ni kama vilivyoorodheshwa hapo chini. Word document nikishafungua itakuwa kama kawaida tulivyosema inaanzia kwenye sehemu ya home. Lakini kitu ambacho nakizungumzia kwa leo ni hizi hapa styles. Hizi hapa styles na hizi hapa editing tools kwa ajili ya editing. Bila kupoteza muda tutaenda moja kwa moja kwenye kudili na styles. Styles mara nyingi zinatumika hasa ukiwa unaandika document kubwa ambayo ina muunganiko wa vitu vingi. Kama expand utaziona kama zinavyoonekana hapa. Kuna style normal na spacing, heading 1, heading 2 na kuendelea ambazo zitakuwa zinaongezeka. Lakini kuna style mbalimbali, lakini kuna hizo intense quote, quotation, kuna hizo caption, kuna list, paragraph, book title, zote hizo hapo. Lakini kitu ambacho nataka cha msingi sana nataka nikuelekeze ni kwamba mara nyingi hizi heading zinakuwa kwenye format ambayo sio ya kawaida. Zinakuwa kwenye format ambayo sio ya kawaida. Mimi unavyoziona hapa ni kwa sababu nimeshazifanyia customization. Kwa hiyo kila nikifungua document lazima zianzie kwenye sehemu ambayo nimeshaiset. Ili uweze kunielewa kuhusu kupangilia hizi styles, inabidi nitumie document ambayo iko resetted, haijawekewa customization ya hizi style. Hasa mfano kama unavyoona hapa kuna calibri, body, font size ni ya 11 na kuendelea. Hasa nikitaka kubadilisha nikitaka kuedit kwenye style zangu, nitakuja nita right click kwenye normal kwanza, nita modify, nitachagua font, nitachagua size, nitachagua alignment, nitachagua spacing, nitachagua paragraph na kupunguza kwanza, lakini indentation itabaki vile vile, lakini huwa kuna format. Kwenye formatting hapa unaweza kuhitaji kuedit zaidi, ambapo kuna font, kuna paragraph, kuna tabs, kuna border, kuna language, kuna frame, kuna numbering, short key na text effect. Lakini mimi tu ninachohitaji ni kwenye paragraph ili niweze kuongeza spacing after. Lakini pia kama kumekuwa na numbering ningeweza kwenda hata kwenye numbering, lakini kwa sababu mimi sizihitaji basi naishia hapa kuset. Nikisha click hapa nikibonyeza tu okay, paragraph zangu zote na hisi unaona kama paragraph zile zote za kawaida basi zimekuwa kwenye nini, kwenye Times New Roman, na tofauti na ile ya kwamba mpaka nianze kuselect zote. Na hii font ambayo nimeshaichagua au customization nimeyofanya kwenye normal, basi kwenye hiyo document itakuwa imekamilika. Lakini pia kama nikihitaji labda hii font ambayo nimecustomize itumike kwenye document na nyingine ambayo nikiifungua, basi nita right click, nitakuja modify, kisha nitakuja kwenye select new document based on the template. Kwa kama nikianzisha document nyingine ambayo itakuwa na template hii, inaona kwamba itaenda na setting ambazo nimeziset kwenye hii style. Lakini kuna sehemu nikiangalia kwenye document yangu kuna sehemu ambazo zinahitaji heading 1 labda ambazo ni topic. Kwa nitakuja kwenye heading 1 vile vile nitachagua modify, nitachagua font, nitakuja bold, kisha nita center kwa sababu heading 1 huwa ni lazima iwe center. Kisha nitapunguza spacing, kisha nitachagua rangi automatic, lakini kisha naweza nikachagua automatically update. It means heading 1 zangu zote ambazo nitaselect kwenye document yangu, kila nitakachohitaji kumodify basi kitabadilishwa kwenye document yote. Nikibonyeza okay, halafu nikaja kwenye abstract nikibonyeza heading 1 basi itakuwa imeshaenda heading 1. Nikija labda kwenye topic nyingine nikabonyeza heading 1 basi itakuwa imeshakuwa customized kama heading 1. Vile vile na kwa heading 2 uta right click, uta modify, utaenda kwenye font, utachagua rangi, utapunguza space, lakini hiyo utaacha justified, pia uta bold, lakini pia unaweza kuchagua automatic update, na unaweza kuamua kwamba kwenye document nyingine ambayo utaseti basi kaanze na font hiyo hiyo. Hapo utabonyeza okay, ambao unaona kama zilivyokaa hapa. Lakini pia kwenye hizi caption na zenyewe tunazibadilisha. Hii basi itakuwa heading 1. Mbona hapa study area naweza nikaiweka heading 2. Kisha weka tu heading 2 basi inaongezeka na heading 3. Heading 3 basi nitakuja modify, na yenyewe naweza nikaiwekea fonti ambazo ninahitaji au zile ambazo zinatakiwa kulingana na guideline ambayo nimepewa kwenye document yangu. Nitaweka bold, nitaweka automatic update, kisha nitabonyeza okay.
Lakini pia kuna hizi figure au caption. Kuna namna ambayo tutaenda kujifunza kwenye referencing jinsi ya kuziingiza. Lakini ukishaingiza tu labda caption, basi kuna kitu kingine kitaongezeka kwenye hizi style zako ambazo kinahusu hiyo caption au kwa ajili ya kulist figure au table. Lakini jinsi sasa ya kutoa style, unaweza kukuta sometimes kuna style ambazo hazieleweki, au unakuta kuna document inakuwa na heading nyingi sana. Heading 1, heading ngapi? Sijapata document ambayo ni ya kufanya mfano hapa, lakini unakuta hapa kuna feature au kuna style ambazo wewe uzihitaji. Sasa ili uweze kutoa style, uta right click kisha uta remove style from gallery. Hiyo style haitakuwepo. Hata kama ingekuwa imetumika kwenye document, basi ingefutika kwenye document yako na ungekuwa na uwezo wa kubadilisha au kuweka style yote ambayo ungehitaji. Kwa kama unavyoona hapa ni tofauti kwamba document yangu yote basi imeshabadilika, imeenda kwenye nini? Imeshaenda kwenye normal au kwenye style ambayo nilikuwa nimeichagua. Hadi hapo utakuwa umeshaweza kujifunza au umeweza kuelewa kuhusu kubadilisha au kuhusu kuedit hizi styles kwa ajili ya kupunguza usumbufu wa kila unapoenda kufika kwenye kitu unaanza kuedit upya. Basi unaweza replace hata kama ni aya nzima, kwa sababu lakini hakikisha tuko mmeandika hapa bila kukosea maneno, zile sehemu za spacing, lakini unaandika na kile kitu ambacho unataka kubadilisha, ila tu make sure hicho unachokitafuta kimechi na kile ambacho unakitafuta kule juu. Hiyo ndio inavyotumika finding, replacing. Lakini kitu kingine ambacho itakuja cha mwisho ni kwenye selection. Kuna option ya selection ambayo nitakuja select all, lakini pia kuna option ya kuselect object. Nasema kuselect, tunamalizia kwenye kuselect object. Mara nyingi object inatumika kwa ajili ya kuselect kitu kama ambacho kiko behind the text. Mfano, nitakuja hapa mfano kuna shape kama hii hapa ambayo iko behind the text. Sasa hii object maana yake ni kwamba nikija click hapa itanisaidia kuselect hiyo shape ambayo iko nini nyuma ya maneno. Lakini tukiangalia tu isipokuwa related kwenye select object, ukijaribu kukiliki hapo utakuwa na kliki kwenye nini, kwenye maneno, na utaweza kuichagua hii shape yako. It means kama kuna kitu ambacho kiko behind the text, selecting ya object ndio inakuwa hapo. Lakini pia sometimes unaweza kwenye select ambapo text uses the same formatting. Ama maneno yangu hapa yote mimi yana formatting moja, kwa ndio maana nime click select afu ikachagua maneno yote. Lakini pia kuna selection panel, unaweza kaifungua ikaongezeka huku. Baada kuonyesha ni kwamba unaweza ukachagua kitu kwa kupitia, kama kuna vitu vingi huko au kuna object vingi, itakuonyesha basi object zote ambazo zipo huko. Mfano selection panel inaonekana kama tunavyoona hapa. Sasa kinachotokea ni kwamba kukiwa na selection panel, it means sitakuwa nahangaika kwanza kuchagua kitu kimoja kimoja mpaka nikitafute. Lakini badala yake naweza nikabonyeza hapa nikakuchagua, naweza nikabonyeza hapa nikakuchagua, naweza nikabonyeza hapa nikakuchagua. Hii faida yake ni kwamba ukiwa umechora shape nyingi au object nyingi, basi ukiwa umefungua selection panel ndio utaweza kujionea vitu vingi sana. Basi hata hapo tutakuwa tumeshafikia mwisho wa sehemu yote ya home. Kiujumla panel zote za home tumeweza kuzipitia, ambapo tulianza na kuangalia clipboard, tukaja kwenye fonti, tukaangalia fonti, tumeangalia paragraph, tumeangalia styles, tumeangalia editing. Hizi huko hazihusiki kwa sababu hizi ni add-ins ambazo mimi nazitumia. Hizi ni zile ambazo nimeziunganisha na Microsoft Word kwa ajili ya kutafuta information mbalimbali. Hadi hapo tukutane kwenye sehemu nyingine ambayo tutaanza kuzungumzia kuhusu kuinsert chochote kwenye Microsoft Word.